tunavyozungumza sasa hivi ni kwamba ni masaa machache sana yamesalia kabla ya mtihani wa kidato cha 4 wa taifa la Kenya kutangazwa. Ikumbuke kwamba hapo siku ya jana iliweza kutangazwa rasmi, siku ya leo matangazo ya mtihani huo yatakuwa yanafanywa rasmi katika shule ya upili ya wasichana ya MOI iliyopo katika eneo la Eldoret. Na sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba tayari bwana EZEKIEL MACHOGU yuko tayari kuleta moja kwa moja matokeo ya kidato cha 4 cha mwaka 2023, na bila shaka sisi kama Vic Dimples tuko hapo kufuatilia taarifa hizi moja kwa moja, na updates zote ambazo zitakuwa zinatokea utakuwa unapata ujio wote. Subscribe kwenye channel hii kwa mengi zaidi, na bila shaka matokeo yote ya KCSE 2023 utakuwa unayapata kwenye channel hii. Tupatane tena muda si mrefu ku updates zaidi, au sio?